sio kwako unene na pesa yako mashine. Sisi mambo na kupenda usimwambie mwengine, hayo maneno maneno wacha wapame waseme, sio kwako ni baba na pesa yako mashine. Wale walio wajinga umaarufu wamebeba kichwani, walikuja na mitumba sasa wanaekea mijini, wanatuona wajinga kwa auli bukeni, mjini mpya sarenda na tumbo wa jamani. Wamebeba kichwani, walikuja na mitumba sasa wanaelekea mjini, wanatuona wajinga kwa auli bukeni, mjini ukija na jembe shoba watalimala miwe. Kati ya wasanii walioshika safu za mwanzo kabisa katika Chama cha Mapinduzi hapa nchini Tanzania, Bibi Hadija Kopa ndio anatumbuiza hapa ukumbini, anawatumbuiza wajumbe wa chama chake, anawatumbuiza wajumbe wa chama kinachotawala hapa nchini Tanzania. Hii ni sehemu ya diplomasia ya nje inayojiwakilisha hapa nchini, ambayo nayo imekuwa imealikwa hapa. Kumbuka kwamba mkutano huu ni maalum na ni mkutano wa kuchagua mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kundi hili la